Habari mpenzi mtazamaji, karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka mamlaka ya hali ya Tanzania. Jina langu naitwa Akili Mwangaza. Tuanze utabiri wetu, angalia mifumo yetu ya anga inatuonyesha viashiria vya mvua hasa katika maeneo ya pwani ya kaskazini kuelekea maeneo ya ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi yetu. Kwa usiku wa leo mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu maeneo ya mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza, Kigoma, Tabora, Katavi pamoja na mkoa wa Rukwa kunatarajiwa hali ya kiasi mvua na ngurumo zaidi kwa maeneo machache. Maeneo ya mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam, Pwani pamoja na kisiwa cha Mafia kunatarajiwa hali ya kiasi mvua kwa maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi ya Usalia yanatarajiwa hali ya kiasi yenye ukavu kwa ujumla. Kwa siku ya kesho mpenzi mtazamaji, maeneo yanazunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu kunatarajiwa hali ya kiasi mvua na ngurumo zaidi kwa maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam, Pwani pamoja na kisiwa cha Mafia kunatarajiwa hali ya kiasi mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Lindi, Morogoro, Arusha na Kilimanjaro kunatarajiwa hali ya kiasi mvua nyepesi kwa maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Manyara, Singida, Dodoma, Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe, Ruvuma pamoja na mkoa wa Mtwara kunatarajiwa hali ya kiasi na vipindi virefu vya jua. Kutoka mamlaka hali ya hewa, tupate utabiri wa siku zijazo katika baadhi ya miji hapa nchini. Mpaka kufikia hapo mpenzi mtazamaji, hatuna ziada, tunakutakia usiku mwema.